Karibu kwenye meza ya Vic Dimples, endelea kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavo zi upload. Taarifa za furaha ambazo tunapata sasa hivi ni kwamba John Korir ameweza kutetea taji la Chicago Marathon ambalo alikuwa akishikilia Kelvin Kiptum. Ikumbuke kwamba riadha hizo zimefanyika siku ya leo na ameweza kumaliza wa kwanza kwa kutumia masaa mawili na dakika mbili. Ikumbuke kwamba rekodi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Kelvin Kiptum ambaye kwa sasa ni marehemu, ila yote 9:10 ni kwamba taji limeweza kurudi nyumbani. Na Wakenya wengi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba wanajumuika mitandaoni kwa kumpongeza John Korir kwa juhudi zake ambazo ameweza kuonyesha katika riadha hizo. Endelea kusubscribe kwenye meza hii na bila shaka tunaendelea kufuatilia taarifa hizi ili kuhakikisha kwamba tunakupa ujio wa kila kitu. Au sio?